Okay, welcome back. So there's this guy from GD Star. The guy is trending and nayo ngoma yake Ozambe. Yeah, the guy has gone viral. Yeah, na amefanya demo mwetu wa Shifura kwenda viral sana. Yeah, now ukiona video watu wengi wamefanya challenge. Yeah, but the TikTokers huwa wanasukuma ngoma. Na ukitaka kuamini TikTokers huwa wanasukuma ngoma na wanafanya msanii hadi anajulikana ana kwa kupi la. D-Star, the Ozambe hitmaker, atunge mjua Kenya. The thing, big up sana watu wa TikTok, big up sana kwa kupush at least talent za wasanii huku nje. So, D-Star, kulingana na wakati tulikuwa na discuss naye online, tulibonga net kuongea name. So, D-Star, I came across him na tukahojiana kiasi. So, D-Star hakuwa na anything ya kuproduce hiyo ngoma. Anasema support yake kubwa ilitoka kwa Iwanga Douglas na ndo alimhelp kupata kufanya hiyo ngoma hadi kuiona ina trend. It was due to Iwanga Douglas. Douglas alimsaidia sana. Na Shifura pia life yake imechange. Example, Shifura amekusana na boyfriend yake kwa sababu ya hiyo ngoma, kwa sababu bado ungona yenye ilikuwa hadi ingekuwa mimi pia ingekuwa rahisi. So Shifura, hiyo ngoma ya Shifura iko na a lot of meaning, na I think meaning zake pia zimejionyesha kwa vitu vya zinaenda, kwa sababu Shifura ndo amekutana na chali yake, which is said that alikuwa mbabaz wake, kwa sababu mbabaz wake hakuwa na msatisfy pande ya naelewa. So Shifura akatafuta at least mtu mwenye anaweza msatisfy na mtu anaweza at least mpati ya company na feel at ako na mtu. So Shifura hivyo akatafuta mtu anaitwa Ozambe. Na Ozambe, hiyo ngoma anamsifia Shifura venye anaenda anaelezea mo hapo Shifura venye uko happy kwa relationship yake. Shifura huko anabambia and those who know ngoma ina trend pale TikTok, ngoma inaenda viral, ngoma yani inajulikana Kenya. Yeah, watching that video, just hit the subscribe button, like and share. I'm your presenter Loba, always nawapenda sana. I need your support for my account to grow. Presenter Loba, King Loba TV is where to be. Abel Zoto nazipata hapa King Loba TV. Thank you.